Polisi wanamsaka mwanaume aliyemnajisi na kumuua mtoto wa miaka mitano katika kijiji cha Kianjogu eneo bunge la Mathira kaunti ya Nyeri. Kulingana na mama yake Blessing Gathigia, alitoweka hapo jana jioni na juhudi zake na za majirani kumtafuta zikaambulia patupu. Baada ya kupiga ripoti kwa maafisa usalama hapo jana, shughuli za kumtafuta Blessing ziliendelea usiku kucha na asubuhi kwa mkia leo mwili wake ukapatikana ukiwa na majeraha ya kutendewa unyama. Nataka haki ya mtoto wangu ishukuliwe kwa sababu mimi sina shida na mtu yeyote, sina deni na yeye. Nataka haki ya mtoto wangu ishukuliwe. Nikikuja nikaangalia kwa sijui ni nasema ametoka aje, nikaangalia nikiona nikaona kitu ya black alafu nikaona t-shirt ya red, nikapiga duru kwa sababu leo hatutalala bila kumchika. Na hayo machache, mwambie serikali itulinde, wakichito na kutulinda tutajilinda wewe.